Hello, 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 guys. Hapa ni Ticha Ulo. Ningependa kuwakaribisha kwa YouTube channel yangu. Leo nataka tuongelee jambo moja kuhusiana na mambo na uimbaji. Nikimaanisha uimbaji, namaanisha uimbaji nyimbo za Mungu, namna ya kujitayarisha ikiwa wewe ni mwimbaji ama wataka kuwa mwimbaji mzuri. Kwanza nitaanza na namna kujitayarisha ukuwe mwimbaji mzuri. Kitu ya kwanza, mwimbaji ama uimbaji ni sehemu kubwa sana katika maisha ya binadamu, na pia ni kazi kubwa sana ambayo inafanya roho za watu wengi kutulia. Inafanya roho za watu wengi pata jawabu ya zile shida wanaopitia ama mahitaji mbalimbali, na pia inafanya watu wengi wanapitisha ujumbe kupitia uimbaji wao. Sasa hapo haijalishi ni nyimbo ya Mungu ama ni nyimbo hizi za kidunia. Kwa ufupi, uimbaji ni kitu ya maana. Bila uimbaji, wacha niwaambie, dunia bila uimbaji itakuwa ni dunia ambayo iko na changamoto kubwa sana. So as long as wewe kama ni mtu ambao unaimba, jipigie makofi, unafanya kazi ya maana, na jaribu sana kufuatilia zile mafundisho kidogo ama ujuzi kidogo niko nayo kwa ajili ya uimbaji, na ukuwe mwimbaji pia mzuri. Kitu ya kwanza, ukiwa mwimbaji, jaribu sana utumie zile vitu ambazo zitakusaidia uweze kuwa mwimbaji mzuri. Jaribu sana, very important, jaribu utumie vitu ambayo itafanya ukuwe mwimbaji mzuri. Kitu ya kwanza, mwimbaji, usikuwe mtu wa kuongea sana. Maybe umeenda ku watch mpira, chanjo mfano na mpira, so ile kelele, hiyo kelele itafanya sauti yako ni sauti avoid kuongea sana ama avoid kuongea kwa sauti. So jaribu control sauti yako hata ukiongea, then hiyo ni kitu cha kwanza, ku maintain sauti yako ikuwe sawa. Avoid vitu zingine za pilipili, kama pilipili hivi, na jaribu pia ku avoid maji baridi. Vitu baridi basi nafanya sauti uzima, na sauti uzima wakati ukitumia hizo vitu baridi, jaribu kwa kawaida. Ukishafanya hivyo, kabla uende kuimba ama ujaingia kwa mazoezi yako, kama wewe ni mwanakwaya unaimba na kwaya, kama wewe ni single artist bado unaimba peke yako, then make sure before uende hapo umefanya riaso ya sauti. Kuna kitu inaitwa riaso ya, ukisema riaso ya sauti wengine wanashangaa, sasa riaso ya sauti ni gani? Kuna ni muhimu jinsi wale mawachezaji wa mpira wanavyofanya zoezi, wanapasha mishuli, huwa wachezi mpira, sometimes ni kukumbia tu warm up uwanjani, wanawarm up, wanafanya nini, wanajog, wanafanya several things, wengine hata wataka gym, maybe body muscle, ikuwe
kidogo strong, usiwe weak. Same thing na mwimbaji, pia ajaribu kufanya zoezi. Sasa zoezi ile ya uimbaji kidogo ina tofauti. Zoezi ile ya uimbaji inabidi utumie nota. Ile nzuri ni utumie nota. Nikimaanisha nota, pia ningependa tuelewe kuwa maybe ukiwa kwa school, wale walikuwa wanasoma, kuna hizo nota za uimbaji. Maybe waweza anza tu ya mwisho. Nimejaribu kuivuta ili kuweza kujua uwezo wako ama kukontrol ile voice yako, ujue ni kiwango gani cha pumzi unaweza vuta, kiwango gani. So hiyo ni zoezi very important, because sometimes utapata wadimu wengi wanakwambia just hold on, usikate. So inakuwa nice, so jaribu tumia hiyo pia. Katika hiyo hiyo inakusaidia pia kujua hizo solfa zitapandaje, kama ni do tunaanzia chini, kama stairs za stairs kwa wale upanda ghorofa. Sometimes inakuwa ngumu ukitoka from step ya kwanza alafu uke mpaka ya tatu, but kwa uimbaji inawezekana. Kuna mambo nitakwambia polepole inawezekana pia, but sometimes inakuwa ngumu. So tukianza kufungua sauti, the best thing tuweza fanya ni kufuatilia kwenda step by step, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tukiendelea mbele, so itakusaidia. But sometime tukisha kuwa na ile uzoefu sasa, sasa tutaanza ile 1, 3, maybe 5, then sasa kiimbaji itaweza kuwa. So very important tujaribu tukuwe na mazoezi kabla ile uimbaji yenyewe. Iwe unaimba peke yako, iwe ni kwa sakwaa, it's a very, very nice thing to do before you start singing, either in church or in studio. You are going to record some music, so it's very important. The second thing, you need to be physical fit, especially mind. Jaribu akili yako irudi kwa ile uimbaji. Jaribu relax, just forget. Maybe kwa wale wanafanya kazi, kutoka kazini, itakuwa inakusaidia pia ile zoezi kurudisha akili yako kutoka kwa zile vitu ulikuwa ukifanya. Maybe before uingie kwa hiyo uimbaji, ya akili yako irudi kwa uimbaji. Another thing you better to do pia ukiwa mwimbaji. Mwimbaji ni mtu anatakikana kuwa mtu kukasirika. Mi utoa mfano kama hawa special radio presenter. Unajua ama radio presenter, just imagine kuwa umetoka kule, umeingia studio na hasira, na inabidi tu entertain people at the same time. So tu, sisi tuna entertain people and at the same time tuna ubiri. So you must be in a good behavior, you must be in a good mood. So it's very important also. Kwa hivyo tujaribu sana tukue before tuende kwa mazoezi zetu ama mazoezi yako, akili mind yako yote ikue hapo. Kila kitu ambao unaenda kufanya, imagine itakuwa sawa, na utakuwa na uimbaji ambaye inatumia. So hizo ni vitu za sahili sufanyi before tuanze kuimbaji wetu. It's very important. Now another thing ambaye pia ni vyema tufanye, wakati unaenda kuimba, ikiwa unataka kuwa mwimbaji mzuri, jaribu kumemorize aidha zile maneno ambayo unaenda kuimba. Jaribu kumemorize, sikuwe ni maneno ambayo nyingi umeshika, kwa sometimes inakuwa ngumu wakati sasa tunahitaji performance ya uimbaji, na still bado watakuwa kuangalia
yasile maneno ya memorize, maybe season 2 is a memorize. Na iwapo unaweza memorize hizo vitu kwa I mean kwa kichwa yako, then itakuwa unakuwa mwimbaji mzuri zaidi. So jaribu kuzoe kumemorize masline, kama ni kwaya, maybe unafundishwa nyimbo chorus, just to memorize chorus, some few stanzas, maybe kuna song zingine zinatengeza na stanza nyingi, so it's very difficult to memorize, but just try as you can uweze kuremember even two stanzas. Yeah, so ukimemorize itakupa very good time ya perform well, because at the same time you are concentrating with performance, not to memorize some verse or some chorus. So to me, this is a very important thing we must take care of if you want to be a good singer. While machache, maybe in a few days, utakujaongelea. Now, how to approach high notes katika uimbaji, and how to maintain that high note katika uimbaji. Asanteni sana kwa kunisikiza. Let's meet you next time. You better be subscribe to YouTube channel yangu. Then answer, just inakuchukua maybe just only 10 bob. Shillings, maybe 10 GB. Itakutosha ku subscribe to YouTube channel yangu. It's all about music. It's all about entertainment. If you have any comment, usisahau comment. Just comment. Itafanya pia niweze kujua kama kuna mahali nimekosea ama video haijatoka clear. Just comment. Thank you. God bless you guys.